How can you be engaged with this man? This is a criminal. He's supposed to be in committee kwa kikula nyoyo. Millicent Omanga, nitakupigia. I'm a senator, pia nafikiria sasa zingine tuko na time. You don't understand what an OCS really means. You know the meaning of an OCS. They don't go back on their words. But baby, you know I love you. Let's get an apartment. Spend some time together. Just one night, baby. One night. Nika hapa chini na watu. Wanauliza nyumba ati for 15 minutes only. Hapa tuko na minimum stay policy. Hakuna nyumba ya 15 minutes hapa. Kuna wanaume wanakaa more than 15. Pengine tusaidiane. Kuna wanaume wanakaa more than 15. Okay, hata wewe. Unachezaje ama demu na isura? Bro. Bro, kaze. Bro, manke. Hii mdomo wako wa kuongea too much talking. Itakuumiza hii mwili yako. Umesikia? Umesikia. Lakini usiangalie sura yangu tena bwana. Na wewe mwenyewe unakaa matiangi bwana. Muulize kama kuna zile vitu zinapakiwa matatu. Alafu anauliza unaweza kuwa na kinga. Enda chukua gari. Nyumbani. Nyumbani wapi? Hauna kweli? I mean, I can't believe people getting news that I've been murdered. No, I don't think you have to run, babe. Listen, I'm going to protect you.